maisha. Hadi Mungu mwenyewe atakaposema ya kwamba mwanangu nimekukatia tamaa hata nimechoka hapo sawa. Ndiyo. Kailinde roho yako. Ndiyo. Kwa bidii. Ndiyo. Ukaya usije ukayasahau mambo aliyo kuonyesha kwa macho yako. Ndiyo. Yatakayo kutoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Bali wajulishe watoto wako, watoto wako na watoto wa watoto wako. Pia ni hadhari tusije tukasahau yale mambo ambayo yametokea, halafu inatusihi tuwajulishe na watoto wetu na vizazi vinavyofuata, ili na wenyewe pia wakija wakafanyaje, wasije wakasahau. Katika ibada ya leo, natamani tutakapoondoka hapa tuondoke na mambo makuu matatu ya msingi. Jambo la kwanza, tusije tukasahau. Tumote tuseme hivi: tusije tukasahau. Tusije tukasahau nini? Tusije tukasahau ya kwamba ukimwi bado bado. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tunafahamu kuna waathirika hizo tunaishi nao humu, aidha wako majumbani na jirani zetu. Hatupaswi kuwanyanyapaa kwa namna iwayo yeyote. Hatupaswi kuwasengenya kwa namna iwayo yeyote. Hatupaswi kuwafanyia kitu chochote ambacho kwao kitawafanya wasijione kama ni watu. Ila pili imekaa sawa. Hatupaswi kuwanyanyapaa wala kuwasengenya hao watu ambao ni waathirika kwa hivyo virusi vya ukimwi. Jambo la tatu, hii ni kwa wale ambao tayari wameshaathirika. Niko hapa kukutangazia ya kwamba bado tumaini lipo. Nimesemaje? Nimesema bado tumaini lipo. Basi tuombe. Asante Baba Mtakatifu. Unapenda kwanza kufunga maneno yako na kusihi utaseme wewe mwenyewe na hiyo jina lako. Naomba haya ni jamii ya Mungu Kristo. Nimesema tusije tukasahau. Tumesoma fungu limekuambia. Kwa nini wanatuambia tusije tukasahau? Kuna mambo mengi ambayo kwa wakati fulani yametokea kwenye maisha yetu, yametuumiza, yametutesa, yametudhoofisha sana. Sasa haya mambo ambayo yametokea katika maisha yetu ambayo yametuumiza na kututesa, tukijaribu kwenda mbele alafu tukasahau ya kwamba kuna mambo yalishatusumbua sana huko nyuma, ni uhakika ya kwamba hatutachukua tahadhari ya namna yoyote. Na kama hatutachukua tahadhari ya namna yoyote, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa sisi pia kujikuta tunaanguka pale pale tena. Kwa hiyo tuko hapo kumshana ya kwamba ni kweli virusi vya ukimwi toka vimegunduliwa rasmi 1981 kitu kama hicho, lakini ukifuatilia historia yake watakwambia karibia mwaka 1920 ilianzia Kongo hapo, wale wengine wengi tutapata mchana. Lakini toka kumegunduliwa na hapo hivyo vilikuwa vinakaa sana katika kuwa watu. Nikana kuwajibia takwimu, wanatuambia kwamba kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2000 kwa mwaka wakawa wanakufa watu milioni 2 kwa mwaka duniani kote kwa virusi vya nini? Kwa virusi vya ukimwi. Lakini kuanzia 2000 hapo kuja huku hadi takwimu za mwaka jana 2022 zinaonyesha kuna matumaini makubwa kiasi kwamba idadi ya vifo vinavyotokana na virusi vya ukimwi vimepunguzwa kwa asilimia kubwa sana. Na kama Tanzania imeona mahali wamepanga kadhaa ya kwamba kufikia 2030 huenda tukawa tumefanikiwa kabisa kutokomeza pia baadhi ya virusi vya ukimwi. Sijui ni mpango wao ambao uko nao. Kwa hiyo tunaona ya kwamba tulikotoka janga lilikuwa ni kubwa, lakini tunapoelekea angalau kuna unafuu. Sasa hii hali ya unafuu inaweza pia tukajisahau tukaona kana kwamba tuko ni sasa na kipindi cha korona. Hivi kumbuka korona mtu kabla alichukua tahadhari kweli, baada ya kuoa kaa distance mita 100 mita 1 na tabaki mwingine ambao sasa tunachukua kipindi hicho. Lakini baada ya hapo, baada ya korona kupita, mambo yalikuwa kama kawaida. Lakini ukimwi sio kama korona.
unaweza ukajisahau leo ukaenda mahali ukaokota ukawapelekea na watu wengine pia. Usije tukasahau ukini bado uko. Sasa kumekuwa kuna changamoto moja, kwa kuwa tunaishi na watu wenye HIV wengine tunafahamu, mara nyingi tumekuwa tukiingiwa na hali ya kuwanyanyapaa, ya kuwanyanyasa, ya kuwadharau na kuwafanya wajione kana kwamba wenyewe si kitu, kwa kuwa halini wanavirusi vya ukimwi. Kwa hiyo sisi ambao huenda hatuna, nasema huenda hatuna kwa sababu nani amepima virusi vya ukimwi mwezi uliopita? Kwa hiyo sisi ambao huenda hatuna na tukajiona kwamba hatuna, tunaweza tukaamini kabisa kwamba sisi tuko salama na tunaamini kwamba sisi ni bora zaidi kuliko nani? Kuliko wao. Na ndio maana tunaingia kwenye hali ya kuchukua uamuzi na kuwa na ujasiri wa kuweza kuwadharau, kuwanyanyapaa na hata kuwatenga na kuwaonyesha vitu ambavyo vinawafanya wao wajione sio nini, wajione sio kitu, wajione hawana thamani. Ikija wakati watu wanatamani hata kujiua, lakini kimsingi sisi kama Wakristo hatupasi kufanya vitu vya namna hiyo. Sio tu hao wa ukimwi, lakini hata watu wengine pia hatupasi kuwanyanyapaa sisi tukiuvaa ule Ukristo wetu. Hatupasi kuwasengenya. Kwa asilimia kubwa mwathirika atakapogundua ya kwamba kuna watu wanamsengenya, kuna watu wanakaa vikao wanamuongelea, ataanza kujihisi udhaifu, ataanza kujidharau na yeye mwenyewe, na hiyo changamoto ndio. Yaani kwa kuwa watu wanamdharau, hiyo dharau ya watu inaingia kichwani mwako na wewe unaanza kujidharau, unajiona sio nini, baadaye unaanza kuingia na mawazo ya kwenda kujiua. Hatupasi kuwanyanyapaa waathirika wa virusi vya HIV. Hatupasi kuwasengenya kwa namna iwayo yeyote. Hatupasi kujiona kwamba sisi ni bora kuliko wao kwa namna iwayo yeyote, kwa sababu sisi sote mbele za Mungu ni tuko sawa. Pia kuna mahali nilikuwa nasoma nikawa surprise kidogo, kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya pili inazungumzia hali ya yale makanisa saba. Sasa ukipitia hapo kwenye sura ya pili, ukisoma ile fungu la pili mwanzoni kabisa, Mungu anasema naajia matendo yao. Ukienda fungu la tisa anasema nafanyiwa ukaapo. Ukienda fungu la kumi na tatu naijua dhiki yako. Ukienda fungu la kumi na tisa anasema naajua matendo yako. Ukienda Ufunuo sura ya tatu fungu la nane Mungu anasema nayajua matendo yako. Ukienda ile sura ya 3 fungu la 15 anaambia tena nayajua matendo. Na Mungu anaposema ya kwamba anayajua matendo yako, kitu ambacho anataka kitae kichwani mwetu bila kupepesa macho ni tufahamu ya kwamba anayajua machafu yako, anayajua machafu, anaujua uovu wako, anaujua uovu. Inawezekana nikakaa mbele za watu nikaonekana kama ni mtu ambaye ni mwema na ni mtakatifu. Ni kweli watu wanaweza wakaona hivyo kwamba ni mwema na nini, lakini Mungu anasema wadanganye hao hao na kuvaa kwako suti. Lakini mimi hauwezi kunifanya nini? Huwezi kunidanganya. Wadanganye hao hao kujifanya wewe ni mkuu wa vijana, wadanganye hao hao brada. Lakini mimi uwezi. Watishe hao hao na magauni marefu sina nini. Yote utatutisha sisi kama wanadamu, lakini Mungu anasema uwezi kufanya nini? I don't have anything. Sasa kama Mungu akituangalia, anajua kila kitu kwenye maisha yake, kwenye maisha yetu, anatuona namna tulivyo. Kiasi kwamba hata napoangalia wale waathirika naona wote tuko katika kundi, wote ni wagonjwa, wote tunahitaji msaada kutoka kwa nani?
kama Kristo. Kwa hiyo hatupaswi kuwanyanyapaa wala kuwasengenya kwa namna iwayo yeyote. Na kwa maana hiyo basi, kama ni watu ambao tayari wameshindwa hiyo changamoto, tunapaswa kuwachukulia kama ndugu, kuishi nao kiurafiki ili kuwaondolea hali ya kukata tamaa. Badala yake tupandikize tumaini la Kristo ndani yao ili waendelee kuishi kwa matumaini. Kwa watu wika, ikiwa kuna masiriko kwa mfano, au ikiwa ni leo ya leo kwa mahali hapa, leo hii nakukumbusha ya kwamba bado tumaini haijalishi umepata virusi kwa namna gani. Mungu bado anakupenda. Mungu bado anakuhitaji. Mungu bado anakutaka kudumu kujenga tumaini la maisha yako kwake yeye mwenyewe. Hayo mafungu ambayo nimekuzungumzia kwa ufunuo hapo, Mungu anasema najua matendo yako, najua machafu yako, najua na vingine vyote, lakini licha ya hayo bado anasema bado anakuita wewe ni mwanangu. Bado anashughulika na wewe. Kwa hiyo usije ukakata tamaa ya maisha ili hali Mungu bado anakukatia nini? Kwa sababu anasema it's not over until he declares that it's over. Bado kazi haijaisha. Hadi Mungu mwenyewe atakaposema ya kwamba mwanangu nimekukatia tamaa hata nimechoka, hapo sawa, na hicho kitu hakiwezekani. Lakini wewe kama mwasikika, usije ukathubutu kuchukua maamuzi magumu ya aina yoyote. Kwa kuwa aidha watu fulani wanasema hivi, au kwa kujiona kana kwamba kuwa na hiyo hali, kana kwamba wewe hufai na kustahili chochote katika huu ulimwengu. Hata kama watu hawakuhitaji, Mungu bado anakuhitaji. Mungu anasema njooni nyote. Njooni nyote, haijalishi ni mzee wa kanisa, haijalishi ni bawabu, haijalishi. Anasema wote njooni. Anakuita uende kwake ili akutengeneze ufai na uendelee kuishi kama matumaini. Kwa hiyo bado tumaini lipo. Tukiangalia deti ya vifo vya Luka na ukimwi wakati huu vinaendelea kupungua. Hapo mwanzo nimesema kwamba karibia tu milioni 2 ambao wanakufa kwa mwaka. Lakini takwimu za sasa hivi duniani kote zinaonyesha ni watu karibia 630,000 ndio ambao wanakufa kwa mwaka. Kiasi kwamba vifo vimepunguzwa karibia kwa 52% plus. Kwa hiyo bado kuna tumaini. Na hata hivyo pia tunaona kuingizwa hapo pia. Kuna watu ambao wapo wana virusi vya ukimwi, wanaendelea kuishi kwa muda mrefu tofauti hata na hao wengine ambao huyo mgonjwa malaria pressure ameenda kufa. Lakini wenye virusi vya ukimwi hata kujani kundao ni umo wako hapa jana nikana kupitia mahali kama na mzee mmoja ana miaka 27 anaishi na virusi vya ukimwi. Virusi kata na pia tumepata taarifa kwamba kuna mama mmoja kaja majini hata mwenyewe. Kuna mama mmoja anaishi na virusi vya ukimwi kutoka 1992 hadi sasa bado yupo. Kwa hiyo wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, tudumu kuwapa tumaini, tudumu kuwatia moyo ili waendelee kuishi kwa matumaini ya kumtegemea Kristo. Wadumu kuwa na amani. Hata wakisema ya kwamba utakufa, it's okay utakufa, lakini hata ukifa, kufa ukiwa mikononi mwa nani? Kufa ukiwa mikononi mwa Kristo. Kama ni kifo wote tutakufa, mimi nitakufa, wewe utakufa na mwingine hata. Lakini utakapokufa, unakufa ukiwa wapi? Kwa hiyo tudumu kuwatia moyo, waendelee kujenga tumaini kwa Kristo, ili hata kama atakufa kesho, afe katika mikono salama ya Kristo. Na mwisho wa siku ni ile asubuhi njema na yeye awepo. Mchana wa leo, ni wangapi wanasema Mungu tusaidie, tukawe sehemu ya tumaini kwa waathirika wa virusi vya ukimwi, lakini hata na watu wengine pia wenye changamoto mbalimbali.
tukawe watu ambao tutapandikiza tumaini, tutapandikiza faraja katika maisha yao, ili wadumu kumtegemea Mungu aliye mbinguni. Niombe. Ukimwi bado waathirika, tuishi nao, tuwatunze na kuwa sehemu ya faraja na tumaini katika maisha yao. Asante Mungu mwalimu wangu, asante kwa maana mazuri, asante kwa kuwa umenena na wana wangu na unawafundisha yaliyo mazuri yako. Jina lako litukuzwe. Wana wako tumesimama kimya ya kwamba tunadhamiria kuwa sehemu ya tumaini kwa waathirika wa virusi vya ukimwi. Tunadhamiria kuwa watu ambao tutakwenda kuwatia moyo na kudumu kuwaelekeza kwako juu mbinguni, ili wakadumu kukutegemea wewe siku zote za maisha yao. Nasema asante kwa kuwa ni imani yangu ya kwamba utatenda yote sasa na mapenzi yako. Naomba hayo nikiamini kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.